chakula kiganjani mwako. Ndiyo, ni chakula cha kiroho kutoka kwa Bwana aliyetuagiza akisema, wapeni ninyi chakula. Hapa Chakula TV utapata mlo kamili wa kiroho uliosheheni virutubisho vyote muhimu kwa ukuaji wako kiroho, yaani mafundisho, maombi na maombezi. Kutana na wapishi mahiri ambao watahakikisha unapata chakula bora na halisi. Unasubiri nini? Jiunge na familia hii kubwa ya Chakula TV sasa. Hii ni Chakula TV, uhakika wa maisha. Chakula kiganjani mwako. Ndiyo, ni chakula cha kiroho kutoka kwa Bwana aliyetuagiza akisema, wapeni ninyi chakula. Hapa Chakula TV utapata mlo kamili wa kiroho uliosheheni virutubisho vyote muhimu kwa ukuaji wako kiroho, yaani mafundisho, maombi na maombezi. Kutana na wapishi mahiri ambao watahakikisha unapata chakula bora na halisi. Unasubiri nini? Jiunge na familia hii kubwa ya Chakula TV sasa. Hii ni Chakula TV, uhakika wa maisha. Inua tu mikono yako juu kwa Bwana Yesu. Ni wewe tu. Bwana, ni wewe tu. Wewe Bwana, ni wewe tu. Ola baka koka ya bahamus. Ni wewe tu. Bwana, ni wewe tu. Ni wewe tu, Bwana.
ni wewe tu. Oyo Baba, ni wewe tu. Yes Lord, ndio Bwana. Makofi mengi mengi ya shangwe, nisikie vigelegele na shangwe. Amen. Inaomba ukae kwenye uwepo wa Bwana. Kanisa na watu wa Mungu, Bwana asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Leo ni ibada ya pekee sana ambayo Mungu ametupa. Tutapata nafasi ya kumwabudu hapa na baadaye tutaenda kwenye zoezi muhimu sana, zoezi la chakula. Nitashangaa sana kama kuna mtu atakimbia chakula cha kanisa. Mwalimu Royce amesema nilikuwa napenda kula, ni kweli. Tukiwa tumefunga siku tatu, ile siku ya kufungulia lazima niwe wa kwanza kwenye mstari hata kama nilikuwa nimelala. Kwa hiyo niwaombe watu wa Mungu, tujitahidi sana. Hiki chakula ni sadaka kwa Bwana. Kwa hiyo tusiiache sadaka ikapotea na ikaharibika kwa sababu yetu. Mimi nitakuwa mstari wa mbele, sijajua watahitaji majina ama itakuwaje, kuna protokoli gani, lakini naamini nitakuwa wa kwanza. Ndio maana TV yetu inaitwa Chakula TV. Na redio inaitwa Chakula Radio. Kanisa na watu wa Mungu, tutakuwa tuna semina ambayo Mungu ametupatia. Semina ambayo itakuwa na mafundisho marefu sana. Mimi ninafundisha mafundisho marefu sana. Lakini kwenye ibada hii, kwa sababu tuna watoto, nitafupisha angalau masaa mawili au masaa moja na nusu. Changamoto ya watoto, wana MB chache. Kwa baada ya muda fulani MB zao zitaisha. Na zimekaribia kuisha. Mimi nitajitahidi niwahi kabla hazijaisha ili waweze kuendelea na ratiba nyingine ya kuongeza MB. Tutajifunza na tutabarikiwa. Lakini pia tutapata nafasi ya kuomba pamoja. Tutaomba pamoja na nguvu za Mungu zitakuwepo na matendo makuu ya Mungu yatakuwepo. Na hii sio maneno, itakuwa ni uhalisia. Na ninamshukuru Mungu kwa ajili ya usharika huu wa Sayuni. Mimi ni msharika nikiwa diocese ama nikiwa huku nyumbani, ni msharika wa usharika wa Emmanuel Sengerema. Lakini pia nilikuwa ni msharika wa Igoma. Sasa mchungaji ameshatoka Igoma. Kwa hiyo nitakuwa ni msharika pia wa Emmanuel Sengerema pamoja na Sayuni. Hallelujah. Kwa hiyo nafikiri mara baada ya ibada nitapata namba ya bahasha tayari kuwa msharika rasmi kabisa wa usharika huu. Ama mimi nipo nyumbani, kwa hiyo ninafurahi kuwa hapa nyumbani. Na kuhusu kubarikiwa na neno la Mungu, sina mashaka. Kila ambaye atapata nafasi ya kusikia neno la Bwana atabarikiwa. Kwenye maisha mimi huwa nina mashaka na vitu vingine. Lakini sijawahi kuwa na mashaka hata kidogo na neno la Bwana. Na kuna wakati kwenye maisha mtu anapitia mambo magumu paka anajisahau yeye ni nani. Kuna saa unapigwa na maisha mpaka unawaza, hivi mimi ni wa kiume ama ni wa kike?
unakuwa na mashaka na jinsia yako kwa sababu ya matatizo. Na watu wengi wakipita kwenye taabu na dhiki huwa wanajisahau wao ni kina nani. Yesu aliwahi kuwahubiria watu akiwaambia, mimi ni maji ya uzima, mimi ni maji ya uzima. Kila anywaye maji yangu hataona kiu kamwe. Anawaambia watu yeye ni maji ya uzima. Alipopitia matatizo na dhiki ya msalaba, Yesu akajisahau yeye ni nani. Nikashangaa anasema pale msalabani, naona kiu. Nikawaza, maji ya uzima yanaona kiu. Manake shuruba aliyopitia alisahau pia yeye ni nani. Kwa hiyo kuna wakati watu wana mashaka na vitu fulani kwenye maisha yao. Lakini kamwe usiwe na mashaka na neno la Bwana. Haleluya. Mimi ni mwalimu kwa taaruma. Tena kwa bahati nzuri ni mwalimu wa Kiswahili. Aroisi atakuwa ni mwalimu wa Kiingereza nafikiri. Mimi ni mwalimu wa Kiswahili. Kwa hiyo kwenye semina yetu unapaswa uje na daftari na kalamu na rura ya kupigia mstari wa pambizo. Kwa nitakuwa sio tu nitakuwa nakagua kama unaelewa, lakini pia nitakagua na mwandiko. Kuna watu wana miandiko fulani hivi ya bata, tutakaguana hapa. Kwa hiyo kwenye semina hautapata tu nafasi ya kufundishwa neno la Bwana, na Kiswahili pia nitakufundisha. Na namna ya kuandika notes pia nitakufundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wale walioferi imla na dictation nitakuwa nawasubiria, nitakuwa naongea taratibu ili yaandike. Haleluya. Tuko tayari kusikia neno la Bwana. Ujumbe ambao tuko nao leo ambao ni maalum kabisa kwa ajili ya sikukuu hii ya watoto, kupitia kwenye swala la malezi na kuwalea watoto, tutaangalia ujumbe ambao nimeupa kichwa kinachoitwa Yusufu wa Arimataya. Yusufu wa Arimathaya. Unaweza ukasema Yusufu wa Arimathaya ni sawa. Hii ni kwa sababu ya kabila langu. Mimi ninasema Yusufu wa Arimathaya ili nisipate shida kutamka hilo neno Arimathaya. Tuseme kanisa la Mungu, Yusufu wa Arimathaya. Sauti hazitoshi. Tuongeze tena sauti. Amen. Tuwapigie makofi kwenye shughuli yao. Wako vizuri. Na kwa sababu hawa watakuwa vizuri, basi nazikana tukachukua muda mrefu kidogo kwa sababu ya hawa. Okay. Kwenye kitabu cha Biblia kuna kina Yusufu wengi sana. Kuna Yusufu, Yakobo, Isaka. Huyu ni yule wa Agano la Kale. Kuna Yusufu, Yakobo, Matami. Huyu ni Yusufu mume wake na Mariamu, mwenyeji wa Nazareti. Lakini sisi leo tutamwangalia Yusufu huyu ambaye hazungumzwi sana. Anaitwa Yusufu wa Arimathaya. Tunapojifunza kuhusu malezi na mambo mengine ndani ya kanisa, tutaangalia habari za Yusufu wa Arimathaya. Kitabu kile cha Yohana sura ile ya 19 na ule mstari wa 38 mpaka 42. Kitabu cha Yohana sura ile ya 19 na ule mstari wa 38 mpaka 42, maandiko matakatifu yanasema. Tunaposoma haya maandiko matakatifu pale ubaoni, yale maandishi mekundu ni ya kwako. Kwa hiyo tukifika hapo, ninaomba usome kwa sauti kubwa kabisa. Maandiko yanasema, hata baada ya hayo Yusufu wa Arimathaya, naye ni mwanafunzi wa Yesu, lakini kwa siri kwa hofu ya Wayahudi alimuomba Pilato ruhusa ili auondoe mwili wake Yesu. Alimuomba Pilato ruhusa ili auondoe mwili wake Yesu. Alimuomba Pilato ruhusa ili auondoe mwili wake Yesu. Na Pilato akampa ruhusa. Basi akaenda akauondoa mwili wake. Basi akaenda akauondoa mwili wake. Akaenda Nikodemu naye, yule aliyemwendea usiku hapo kwanza,
akaleta machanganyiko ya manemane na udi ya pata ratiri mia. Basi wakautoa mwili wake Yesu, wakaufunga sanda ya kitani pamoja na yale ya manukato, kama ilivyo desturi ya Wayahudi katika kuzika. Na pale pale aliposulubiwa palikuwa na bustani, na ndani ya bustani mna kaburi jipya ambalo hajatiwa bado mtu yeyote ndani yake. Humo basi, kwa sababu ya maandalio ya Wayahudi, wakamweka Yusufu, maana lile kaburi lilikuwa karibu. Yesu alipokuwa amesulubiwa pale msalabani, amedhiakiwa, amevuliwa nguo, ametemewa mate, watu wameongea maneno ya dhihaka, wamesema, kama wewe kweli ni mwana wa Mungu, shuka msalabani. Watu wamesema ya kwamba, ewe mwenye kulivunja hekalu na kulijenga siku tatu, jiokoe nafsi yako. Tazama, aliweza kuokoa wengine, basi na ajiokoe na yeye. Amepata maneno ya shuruba, watu wamemsema vibaya akiwa pale msalabani, kwenye mti wa uchungu, kwenye mti wa aibu. Kuna mtu mmoja anaitwa Yusufu wa Arimataya. Ubini wake kwenye historia inaonyesha anaitwa Matias, Yusufu Matias. Ila alikuwa ni mwenyeji wa Arimataya. Alikuwa anakaa mji mdogo mbali kidogo na Yerusalemu, panaitwa Arimataya. Na huyu Yusufu wa Arimataya akaenda kwa Pilato kuomba ruhusa ili auondoe mwili wa Yesu msalabani. Sifa za Yusufu wa Arimataya: sifa ya kwanza, alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu kwa siri. Alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu kwa siri. Kwa hiyo alikuwa ni mchaji, alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa anampenda Yesu. Japokuwa aliwaogopa Wayahudi, lakini bado alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu kwa siri. Na sifa ya pili, alikuwa ni kiongozi wa kiserikali. Na sifa ya tatu, alikuwa ni tajiri. Hizi ni sifa kuu tatu ambazo alikuwa nazo Yusufu wa Arimataya. Alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu, alikuwa ni kiongozi wa kiserikali, lakini pia alikuwa ni tajiri. Marko anaeleza habari zake, anasema ile Marko 15:43, akaenda Yusufu mtu wa Arimataya, mstahiki, mtu wa baraza ya mashauri, naye mwenyewe anautazamia ufalme wa Mungu, akafanya ujasiri, akaingia mbele ya Pilato, akauomba mwili wake Yesu. Yusufu wa Arimataya alikuwa ni mshauri kwenye baraza la Yerusalemu. Alikuwa ni mtu ambaye anatoa mashauri, anazungumza na watu, analishauri baraza la Yerusalemu, anawaambia fanyeni hiki, hiki msifanye. Jengeni barabara kwanza, ndio baadaye mfanye na hiki. Mwanze na hiki na mtende na hiki. Hiki hapana, hiki mfanye. Alikuwa ni mshauri wa baraza la Yerusalemu. Naomba nisikize vizuri. Kwa lugha nzuri hapa, alikuwa ni mlezi wa baraza la Yerusalemu. Na ninataka kanisa la leo wawe ni walezi. Unajua, watu wengi hapa ambao tumepata nafasi ya kukaa na watoto, tunajitahidi kuwalea watoto, lakini hatuwalei kiuhalisia. Wengi tunajitahidi kuwatunza watoto. Kuna tofauti kubwa kati ya kulea mtoto na kutunza mtoto. Biblia haitutaki tutunze watoto, wala sio mkazo wake. Mkazo wa maandiko ni kulea mtoto katika njia impasayo. Hasa nyie mlio wengi mnatunza. Kumpeleka mtoto shule nzuri ya bei mbaya sio malezi,
ni kumtunza mtoto. Kumpa mtoto pocket money sio marezi, ni kumtunza mtoto. Kumpeleka mtoto kwenda kuogelea sio marezi, ni unamtunza mtoto. Kumpeleka mtoto kutazama sinema, kumnunulia mtoto magame, kumnunulia mtoto nini mnaita hizo cartoon, kumlipia kifurushi cha TV akayaangalia cartoon, sio marezi, ni matunzo ya mtoto. Na wengi, wasasi wengi, mmewekeza nguvu kwenye matunzo. Mnawatunza vizuri sana. Na tujipigie makofi. Mnawatunza vizuri. Lakini shida imekuja kwenye marezi, hamuwalei. Marezi maana yake ni mwongozo anaopewa mtoto. Kitu cha kufanya na kitu ambacho hafanyi, hapasi kufanya. Ni mwongozo ambao mtoto anapewa. Mambo anayopaswa kuyafanya na mambo ambayo haruhusiwi kuyafanya. Wazazi wengi hawakai na watoto wao kuwapa mwongozo, kuambia junior hiki haupaswi kufanya, junior hiki unapaswa kufanya. Tumebaki kuwatunza na sio kuwalea. Kuna mambo ambayo tunapaswa tuwaambie, tuzungumze nao, tuambie hiki hairuhusiwi, hiki unapaswa. Hauruhusiwi kuwa hivi na hivi. Unapaswa, unatakiwa uwe hivi na hivi. Kila Jumapili uwe kanisani hivi na hivi na hivi. Hayo hatu wapi. Na hayo ndiyo marezi. Marezi maana yake tuwafundisha watoto wetu na kuwaelekeza mambo ya kufanya na mambo ambayo hawapasi kufanya. Na wazazi wenu, nyie mlioko hapa kama wazazi leo, waliwalea, hawakuwatunza. Hukupelekwa shule nzuri, hukupelekwa kuogelea kwenye swimming pool, ulilelewa. Ulikuwa tu nyumbani ukiwa mdogo, kaambiwa usije kukanyaga kwa shangazi yako. Paka leo hujawahi kwenda kwa shangazi na sababu hujui. Hayo ndiyo marezi. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Wengi wetu tuliambiwa ile nyumba ni wachawi, huruhusiwi kwenda. Na kweli hujawahi kwenda pale hata kuomba maji, hata kama una njaa vipi, na una uhakika kama ni wachawi, ila tu ulikuwa ukaambiwa hivyo. Sasa wazazi wa zamani waliwekeza nguvu sana kwenye malezi, walishindwa kwenye matunzo kwa sehemu kibinadamu. Lakini wazazi wa siku hizi mmewekeza nguvu sana kwenye matunzo, mmeshindwa kwenye malezi. Na ndio maana tuna tabia ambazo zinatokea sasa hivi. Tuna tabia ambazo zinainuka. Tabia nyingi ambazo zinainuka sasa hivi ni kwa sababu ya marezi hakuna. Huwa nawaambia watu mara kadhaa, hata ushoga. Tukiacha kwamba swala la ushoga ni mapepo, lakini pia ishu ya marezi inachangia sana. Mtoto anapozaliwa, anazaliwa na jinsia ya kiume ama jinsia ya kike. Huwa hazaliwi na jinsi ya kiume ama jinsi ya kike. Tarudia kusema, mtoto anapozaliwa, anazaliwa na jinsia ya kiume ama jinsia ya kike, ila huwa hazaliwi na jinsi ya kike ama jinsi ya kiume. Hicho ni Kiswahili haujui, Kiingereza. Mtoto anapozaliwa, anazaliwa na sex ya kiume ama ya kike. Mtoto huwa hazaliwi na jenda ya kiume ama jenda ya kike. Jenda ya kiume ama ya kike, ile haiba ya kike ama ya kiume, anapewa na jamii yake ya kwanza inayomzunguka. Ukimzaa mtoto anakuwa tuna jinsia ya kiume na ya kike, ila ile haiba ya kiume na haiba ya kike anapewa na jamii inayomzunguka. Na ndio maana katoto ka kike ka miaka mitatu, miaka minne, wazazi mlio wengi, kakiwa kako uchi, unakapiga, unakafunge, unakafunga haraka haraka, kanakaa vizuri, unaficha mwili wake. Ila kakiwa ka kiume kana miaka hiyo mitatu mpaka minne, hapo kakiwa uchi, ka junior, hakuna mtu anakaambia junior vaa nguo, junior anatembea tu yuko zake.
Na hivyo ndivyo Juni atakapokuwa. Juni akiwa na miaka 30 na mtoto wako wa kike mwingine ana miaka 30, siku akija nyumbani kukutembelea, mtoto wako wa kiume atakaa sebuleni amevaa pensi yake, kifua kiko wazi na manyoya yako nje pale ya kifuari, hana shida, anaangalia pale TV, hana shida. Kwa sababu gani? Ndio haiba yake hivyo, kwamba mwanaume kukaa kifua wazi haina, haisumbui, yani haisumbui. Lakini binti hawezi. Hiyo haiba aliipata wapi? Akiwa utotoni. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Na ndio maana kichaa wa kike, hata awe kichaa namna gani, kuna baadhi ya maumbile yake ya mwili huwezi kuyaona. Hata achanganyikiwe, arogwe na bangi achanganye, kuna baadhi ya viungo vyake vya mwili huwezi kuviona. Wa kiume awe kichaa sasa. Kila kitu. Mtoto wa kiume mdogo akilia anaambiwa nyamaza wewe bwana, wanaume hawalii. Kwa anakuwa anajua wanaume hawalii, ila kwa kweli kuna wakati anapitia magumu, anatamani alie, ila analia ndani kwa sababu alishawahi kuambiwa na anajua wanaume waga hawalii. Ila ukweli ni kwamba wanaliaga. Hiyo haiba kaipata utotoni. Unapomnunulia mtoto wako midori, midori ya kike unamnunulia midori ya watoto, na huyu wa kiume unamnunulia midori ya kiume, unamnunulia matrekta, unamnunulia mandege, ndio huyu unamfanya kuwa wa kiume na huyu mwingine unamfanya kuwa wa kike. Ile haiba mtoto ya kiume na ya kike anapewa mtoto na jamii yake ya kwanza. Na ndio maana kuna jamii ikitokea umetokea kuwa mashoga, tashangaa sana. Dunia tumefikia mwisho. Ukute Masai, Masai shoga, Masai kabisa. Dunia ndio imeisha. Ila wewe sasa, wewe ambaye una mtoto wako wa kiume ana miaka 11, anasoma darasa la 7, ni wa kiume. Unalala naye kitanda kimoja, wa kike unamkumbatia na mbusu. Junior, my king, my darling, unalala naye unambusu busu. Kuna bomu unatengeneza ambalo hulijui baadaye. Unatunza Sanyile mtoto wa kiume, mnyime kitu ili ajue ya kwamba wanaume wanakosaga na maisha yanaendelea. Haleluya. Kama atakuwa anapata kila kitu, kama atakuwa anapata kila kitu, anajua ni kupata maisha. Siku kiwa hayupo na ni wa kiume amekosa, ataamua aolewe ili aendelee kupata. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe sana. Kwa hawa kina Junior hawa, sio msishie kuwatunza, muwale. Wa kiume alelewe kiume, wa kike alelewe ile haiba, ndio anakuwa hivyo. Sasa tulio wengi sisi, hata kuwaonya na kuwakanya hatuwakanyi ipasavyo. Tunawapetipeti. Junior akikosea ama akitakiwa asifanye kitu fulani, inabidi apewe katuni ama apewe simu ndio aache kufanya kitu fulani. Haiko hivyo. Kama hapasi kufanya hiki, asikifanye hata bila kupewa mbadala. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Eti Junior analia ili aache kulia, anapewa nini? Anapewa simu. Haiko hivyo. Sisi mama Musa unamlilia, mama Musa ni mama yangu, unamlilia anaenda sokoni, unaamua kumlilia muende wote. Alichokuwa anakifanya anageuka tu. Sasa akigeuka, endelea kulia. Wewe endelea kulia. Endelea kulia. Endelea kulia. Wewe endelea kulia. Endelea kulia. Unatumwa kitu, unaenda unatembea, mtoto wa leo ukimwagiza kitu dukani, supermarket, anaenda, ameenda saa 3 asubuhi, anarudi saa 2 usiku. Anakuambiaje? Unajua rafiki yangu alikuwa na party, kwa hiyo nikapita kwenye party, alafu yule rafiki yangu yule na family fulani yule tuka hii. Wewe mama Musa akikutuma kitu anatema mate chini, na unaambiwa ole wako yakauke. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe sana. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Tuwekeze nguvu kwenye malezi na sio matunzo. Matunzo mko vizuri, lakini nguvu muongeze kwenye malezi. Yusufu Arimataya alikuwa ni mshauri wa baraza. Kanisa linapaswa kuwa mshauri wa watoto. Kuambia watoto, kuongea naye mtoto, kumwambia hiki, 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 hiki. Msiache TV ziwatunzie watoto. Sasa nyumbani unashindwa kumkanya kwa bidii,
hapa kanisani ndo namwambia Junior tulia. Junior atulia na kuaibisha huko kanisani. Eh na tulia. Junior haelewi kwa sababu gani? Kule nyumbani unampaga iPad. Kwa hiyo lazima watoto wetu tuwaambie mambo anaopaswa kuyafanya na mambo ambayo hawapaswi kuyafanya. Kanisa la Mungu Bwana asifiwe sana. Kanisa la Mungu Bwana asifiwe sana. Sifa ya pili ya Yusufu Arimataya, alikuwa ni mtu tajiri. Kitabu kile cha Mathayo kinasema 57, hata ilipokuwa jioni akafika mtu tajiri wa Arimataya. Huyu alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu kwa siri. Alikuwa ni mlezi wa baraza, analea watu wakubwa, analea mji, lakini pia alikuwa ni tajiri. Kumbe inawezekana mtu akawa mwanafunzi wa Yesu, akawa pia mlezi, lakini pia akawa nani? Tajiri. Inawezekana. Asikudanganye mtu kwamba utajiri ni dhambi, kwamba utajiri utaenda jehanamu. Hapana. Kwenye maisha mtu anaweza kuwa mwanafunzi wa Yesu, akawa ni mlezi, lakini pia akawa nani? Tajiri. Na mimi nakuombea kwa Bwana katika umri wako huu, Mungu akufanikishe uwe tajiri katika jina la Yesu. Na mtu mwenye imani aseme amen. Achana na injili za zamani za miaka hiyo na misari ambayo umekalili, ambayo inakufanya usipambane kutafuta pesa. Nakuta mtu kijana wa kiume ana misari inasema, tazama ndege wa angani hawalimi wala hawapandi, lakini Bwana huwa anawalisha. Ni kweli kabisa, ndege wa angani huwa hawalimi waga huwa hawapandi, na Bwana huwa anawalisha. Swali la kujiuliza, Bwana huwa anawapelekea chakula kwenye viota? Hapana. Huwa wanaenda kutafuta, tena wanakoswakoswa na manati. Mbinguni matajiri wako na maskini wako. Jehanamu matajiri wako na maskini. Utajiri haumfanyi mtu aende mbinguni ama jehanamu. Naomba nisikize vizuri. Ukienda mbinguni, kuna Ibrahimu baba wa imani yuko mbinguni, na kuna Lazaro. Ibrahimu ni tajiri na kuna Lazaro maskini, yuko wapi? Mbinguni. Ukienda jehanamu, kuna tajiri aliyemlisha Lazaro makombo, yuko jehanamu. Lakini pia kuna yule maskini pia ambaye ni mwizi, aliiba kuku, alikufa pale msalabani pamoja na Kristo Yesu. Yule alikuwa ni maskini, yuko wapi? Jehanamu. Kwa hiyo pesa haimfanyi mtu. Sasa kuna walokole, kuna maandiko wamesimamia, wanasema tazama, wengine nataja magari, wengine farasi, lakini mimi nitalitaja jina la Bwana. Ni kweli, hata maandiko yanasema hivyo. Na haya maneno ambacho haujui ni ya Daudi. Daudi ni mtu anayeamini sana kwenye jina la Bwana, sana. Na ndio maana hata siku ile anamfuata Goliati, alimwambia Goliati, unanijia kwa mkuki na fumo, mimi nakuijia kwa jina la Bwana wa majeshi. Na kweli Daudi akaanza kumwendea Goliati kwa jina la Bwana wa majeshi. Kinachonishangazaga mpaka kesho, akiwa njiani anamwendea Goliati, Daudi akaokota mawe matano. Haya Daudi, mawe ya nini? Muulize Daudi wako pembeni, Daudi, mawe ya nini? Mtikise mwambie, mawe ya nini? Mtikise mwambie, mawe ya nini? Wewe umesema unamwendea kwa jina la Bwana, mawe ya nini sasa? Nisikilize vizuri, nisikilize mtu wa Mungu. Kwenye maisha haya tulionayo, unahitaji jina la Bwana na mawe. Unahitaji jina la Bwana na mawe. Mwambie jirani yako, jirani. Mtikise mwambie jirani. Hongera sana. Jina la Bwana umelishika tangu kipaimara. Lakini jirani, ulichopungukiwa mawe. Na mawe. Yusufu wa Arimataya ni mwanafunzi wa Yesu. Ili pia alikuwa ni tajiri.
Pambana hata kama una miaka 120 inawezekana kwenda mbinguni ukiwa tajiri. Shida ni moga tu ya kwenda mbinguni bila hera, utatumwa sana mbinguni. Yule tajiri aliyekuwa jehanamu alimwambia Ibrahimu, "Ibrahimu, ninaomba umtume Lazaro, achovye kidole chake kwenye maji, maana koo langu linakauka. Umtume nani?" Ibrahimu akamtetea Lazaro. Jamaa kaleta ombi la pili. Ni kule nyumbani na ndugu zangu watano bado hawajaamini. Ninaomba umtume nani? Asa wewe tajiri unaongea na Ibrahimu, si mtume Ibrahimu? Hawezi kumtuma Ibrahimu kwa sababu ni tajiri mwenzake. Wakutumwa ni nani? Kwenye maisha ukiwa hauna hela utatumwa tumwa msibani. Fatiria maturubai, fatiria viti, kusanya rambirambi. Mbeja niyako jilani, tafuta pesa, upunguze kutumwa, ubakize kutumwa na Yesu na Mungu na kanisa. Tumpigie Yesu makofi mengi mengi. Okay. Kwa Yusufu wa Arimathaya alikuwa ni tajiri. Na ndio maana alikuwa na uwezo wa kwenda mpaka kwenye geti la Pilato. Akafunguliwa akaingia. Akaenda kuongea na Pilato. Kwa sababu alikuwa ni tajiri. Wakati huo kina Petro hatujui waliko. Wamekimbia hatujui waliko. Huyu Yusufu wa Arimathaya akaenda kwa Pilato kwa ujasiri. Akaenda akaomba mwili wa Yesu. Na akaenda akaushusha mwili wa Yesu msalabani. Tuseme akaushusha mwili wa Yesu msalabani. Ongeza tena sauti yako. Asante. Yusufu wa Arimathaya aliuondoa mwili wa Yesu msalabani. Alienda akaushusha. Yesu ameshakufa tayari. Yeye akaenda akaushusha mwili wa Yesu msalabani. Ninaomba uelewe ya kwamba Yusufu wa Arimathaya hakumshusha Yesu msalabani. Alienda kuushusha mwili wa nani? Sema mwili wa Yesu. Kitabu cha Wakorinto sura ile ya 12 mstari wa 27, Wakorinto wa kwanza, maandiko matakatifu yanasema hivi: basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo na viungo kila kimoja peke yake. Basi ninyi mmekuwa. Okay, naomba nisikize vizuri. Kwa hiyo kanisa ni mwili wa Kristo. Na Yusufu wa Arimathaya aliushusha mwili wa kiufunuo sasa. Yusufu wa Arimathaya alishusha nini? Kanisa msalabani. Hiyo inaitwa ni cross multiplication. Kama Yusufu wa Arimathaya aliushusha mwili wa Kristo msalabani, na mwili wa Kristo ni kanisa, maana yake ni nini? Yusufu wa Arimathaya aliuondoa, aliushusha mwili wa Kristo wapi? Naomba nisikilize. Msalabani ni mti wa uchungu, ni mti wa maumivu, ni mti wa aibu. Mwili wa Kristo ulikuwa msalabani. Akapatikana Yusufu wa Arimathaya. Akaenda akaushusha ule mwili wa Kristo msalabani. Na mwili wa Kristo ni kanisa. Maandiko yanasema, "Bali ninyi mmekuwa mwili wa Kristo." Maana kiufunuo Yusufu wa Arimathaya alilishusha kanisa msalabani. Naomba nisikilize vizuri, namaliza. MB wale zimeisha. Naomba nisikilize vizuri. Niangalie vizuri. Niangalie vizuri. Iko hivi. Kanisa la leo liko pia msalabani. Kanisa la leo linapitia uchungu. Linapitia maumivu. Linapitia aibu. Kanisa la leo liko msalabani. Linapitia uchungu, linapitia maumivu, linapitia aibu.
Kuna sharika nyingi, sijui hapa. Ukienda kanisa inapitia kwenye madeni. Lipo kwenye aibu. Kanisa haliwezi kulipa hata posho za watumishi wake. Wachungaji wanapitisha miezi mitatu, miezi mitano mpaka mwaka bila posho. Kanisa la Mungu lipo kwenye maumivu, lipo kwenye uchungu. Kuna vitu vinafanyika kanisani mpaka unashangaa kwamba hivi vitu sio vya kufanyika kanisani. Kwa sababu gani? Hivi vitu anaweza kufanya mtu mmoja. Unakuta tuna sikukuu ya Mikaeli na watoto, tunahitaji soda kreti tatu, tunaweka harambee. Yani Mikaeli na watoto kreti tatu za soda, tunaweka harambee. Hiyo ni aibu. Ni kanisa lipo kwenye aibu. Kwa nini kanisa la leo linapita kwenye aibu? Linapita kwenye maumivu ni kwa sababu moja. Kina Yusufu wa Arimataya wamekosekana kwenye kanisa la leo. Watu ambao wanaweza kulitoa kanisa kwenye msalaba, wakalitoa kanisa kwenye aibu, wakalitoa kanisa kwenye uchungu, kanisani wamekuwa nadra sasa hivi. Waliopo badala waushushe mwili wa Kristo kanisani, wanaongeza misumari kanisani. Sisi tuna madeni, tuna asari kwenye vumbi, tunaleta vitu vya mnada ili tuuze, tujikwamue, tuweke nini, mabo hapa chini. Kuna mtu anachukua kitu cha mnada haripi, anakula kuku na hela hatoi. Huyu mtu anatuongezea misumari. Tukae msalabani. Asa badala wapatikane kina Yusufu wa Arimataya ambao wataliondoa kanisa kwenye aibu, kwenye uchungu, kwenye maumivu, wanapatikana kina Yusufu wa Mwaturore, wa Karangarara, wanaongezea misumari kwenye kanisa likae msalabani. Watu wa Mungu, tupo kanisa linapita mahali pagumu sana. Nyie mnaweza mkawa hamjui, lakini tu tunapita kwenye, yani ni vile tu wachungaji hawezi kuambia, ila naamini kamati tendaji wanajua. Kuna saa hawana pa kushika, wanaangaliana hivi, pesa hamna, hawawezi kulipa hata walinzi hivyo, yani wanaangaliana hivi. Kuna saa hakuna kitu, wanatamani wafanye kitu fulani ila hakuna kitu. Kwa sababu gani? Kanisani kuna kina Yusufu wa Mwaturore, hatuna kina Yusufu wa Arimataya. Tazama jirani yako, mtikise, mwambie jirani, wewe ni Yusufu wa wapi? Ni wa Karangarara au Kachomba? Tuna kina Yusufu wa kina Yusufu wa Nyankumbo. Kanisa ili litoke kwenye aibu, litoke kwenye mazingira fulani, lazima wapatikane. Nyie hapa mna nyumba, nyumba zenu mmeweka vigae, mabo, bila harambee, bila michango. Kanisa tumeshindwa. Au nawasema? Au nawachongea kwa Mungu? Kuna mtu anasema wahubiri wengine hawanaga mahubiri, wakifika wanaangalia mazingira ndio wanaanza wanapata cha kuhubiri. Okay. It is fine. Lakini iko hivi. Ndani ya kanisa lazima wapatikane watu wa kulishusha kanisa litoke msalabani. Unajua mkishakuwa na jengo kama hili zuri kubwa na namna hii, kuna vitu pia lazima muwe navyo vinavyoendana na jengo. Si ndio? Muwe na muziki mzuri, si ndio? Mbona hamuitiki? Au nimekosea kuanzia gia hii, ningeanza taratibu kidogo, si ndio? Nimeanzia gia mbaya, si ndio? Hebu punga mkono wako namna hii. Punga mkono wako namna hii. Sema, Bwana Yesu, ninaomba unitengeneze, unifanye kuwa Yusufu wa Arimataya. Niondoe aibu kwenye kanisa. Niondoe uchungu kwenye kanisa. Niondoe maumivu kwenye kanisa. Amen. Pigie Bwana makofi mengi mengi. Yusufu wa Arimataya
anauchukua mwili wa Kristo anauhifadhi kwenye sanda. Mwili uliokuwa uchi, mwili uliokuwa kwenye aibu, anauvika nguo, anauvika sanda. Yusufu Arimataya asingependa habari mbaya mbaya za kutengenezwa ama habari mbaya mbaya ndani ya kanisa zienee. Sasa kuna watu kanisani akipata habari mbaya kuhusu padri, si padri wa Moshi, arawiti mtoto ndio anafawadia watu na anajifanya ni mlokore. Tuwaombe jamani, tuombe, tuombe. Hata ishu sio kuomba, anafawadi umbea. Mimi ni marufuku nitumia kipu yoyote ambayo haieleweki eleweki. Kama unataka kunitumia mstari wa Biblia, ukinitumia tuna kubroko, kwa sababu wewe, sisi tunapambana kuvika mwili wa Kristo nguo, kanisa kuliondolea aibu. Wewe unapambana kusambaza habari za uongo uongo. So yeye mchungaji, yani mchungaji yule usimwone tu vile yadi, yani yule mzee wa kanisa yule. Wewe ni Yusufu wa Nyankumbo. Yusufu wa Arimathaya hayuko hivyo. Haanui aibu ya kanisa, anafunika aibu ya kanisa. Yesu ndio maana ni mwana kondoo, anatoa ngozi na kufunika aibu ya kanisa. Nyoka ambaye ni shetani, ndio kazi yake kufunua aibu ya kanisa. Ndiye aliyefunua aibu ya Adamu na Eva wakawa wako uchi, ni nyoka. Kazi ya kina Yusufu wa Arimathaya ni kuliondolea kanisa aibu. Usiwe sehemu ya watu wanaongeaongea vibaya kanisa la Mungu. Usiwe sehemu ya watu ambao wanaongeaongea maneno mabaya kuhusu watumishi wa Mungu. Usiwe sehemu yao. Yusufu Arimathaya anauvika mwili wa Kristo mavazi, sanda. Sasa wewe unatengeneza magrupu ya WhatsApp. Huu ndani jamani tuko watatu tu. Hili jambo lisitoke. Yaani wewe kwako umeshindwa kuwa siri, wenzako ndio liwe siri. Kanisa la Mungu liko msalabani. KKT Sayuni Mwaturore tuko msalabani bado. Kuna mambo bado hayajakaa sawa sawa. Kuna vitu havijakaa sawa sawa. Hatujamaliza bado mwili wa Kristo. Bado kuna aibu fulani. Unapiga kiatu chako umebrush vizuri, ukifika hapo unatoka kina vumbi. Tuko msalabani. Tuko msalabani. Lazima wapatikane kina Yusufu wa Arimathaya ambao watauondoa mwili wa Kristo msalabani. Kanisa linataka lifanye mambo mengi, shida liko msalabani. Kwa mfano semina, semina kuna uwezekano wa kufanya semina kila wiki. Kuna kanisa la Lutheran kule Njombe, wao wanafanyaga semina kila wiki. Wanafanya semina kila wiki, mhubiri anaingia kutoka mahali na mahali kufanya semina. Kwa sababu gani? Pale kuna kina Yusufu Arimathaya. Yaani kuna mtu anasimama tu anasema semina ijayo, gharama zote za semina kuanzia si chakula watumishi, si mahali pa kulala, kila kitu tafanya mimi. Mwingine tena mwezi wiki ijayo, mwingine tena hivyo. Kwa semina pale zina, yani wanafanya semina, hawana pressure, hawana budget, hawana shida. Kwa sababu gani? Pale kanisani kuna kina Yusufu Arimathaya. Na kwenye ibada hii ya leo, Mungu atengeneze wazazi ambao wataondoa aibu ya kanisa la kesho. Wazazi ambao watakuja kuondoa aibu ya kanisa la kesho. Hawa wasije wakatukanwa kesho. Wakawa wanaambiwa babu zenu walikuwa wapi wakati wengine wanashika viwanja. Wasije wakaambiwa baba yako si alikuwa mlevi. Baba yako tupatikane kina Yusufu wa Arimathaya ambao tutaondoa aibu ya kanisa la kesho. Tumsifu Yesu Kristo. Naona umekasirika sana. Je, nimekuwa adui yenu kwa kuambia iliyo kweli? Hapana. Tusimame basi. Ninasema ndiyo. Ninasema
Ndiyo. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ninasema. Inua tu mikono yako juu kwa Bwana. Yes. Mtakatifu anasema, je, ni nani kati yenu ambaye akitaka kujenga msingi asiyeketi chini na kuhesabu gharama aone kwamba anavyo vya kumaliza, asije akaanza kuweka msingi akashindwa kumaliza na watu wakamdhihaki wakisema, tazama alianza kujenga akawa hana nguvu ya kumaliza. Mtu anapoanza jambo akashindwa kulimaliza, watu huwa wanadhihaki. Kanisa linapoanza jambo na jambo linashindwa kukamilika, watu wanadhihaki. Kwa kanisa linakuwa kwenye aibu. Inua mikono yako juu kwa Bwana. Sema kwa sauti yako, Bwana Yesu, ninaomba unisaidie, unitengeneze, niwe Yusufu wa Arimataya, niwe kati ya watu ambao wataondoa aibu ya kanisa, wataondoa uchungu na maumivu ya kanisa. Ee Bwana Yesu, niwe mtu ambaye nitalishusha kanisa lako msalabani, nitaushusha usharika huu wa Sayuni msalabani. Ee Bwana Yesu, ninaomba unisaidie kwa sadaka nitakazo kutolea katika usharika huu. Ee Bwana, kanisa lako liondolewe kwenye aibu, liondolewe kwenye maumivu, liondolewe kwenye uchungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu muumba wa mbingu na nchi, asante sana Yesu kwa neema na rehema na upendo wako mkubwa unaotupa. Tunaomba Bwana Yesu tusaidie, uturehemu ndani ya mioyo yetu, tuwe kina Yusufu wa Arimataya, tujitahidi kuwalea watoto. Ee Bwana, mkaso mkubwa uwe kwenye maresi. Lakini pia Bwana Yesu tusaidie kuliondoa kanisa kwenye aibu, ili watoto wetu ambao ni kanisa la kesho wasikae kwenye aibu ambao sisi tumekaa, kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu, ninawaombea watoto wako hawa, ufungue malango yao ya kiuchumi, uwafanikishe na kipekee uwahimize ndani ya mioyo yao, na uwatengeneze wawe kina Yusufu wa Arimataya, watu ambao watakuwa tayari kuliondoa kanisa kwenye aibu, watakuwa tayari kuliondoa kanisa la Mungu msalabani. Tusaidie Bwana Yesu, katika Kristo Yesu uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Amen. Tumpigie Yesu makofi mengi mengi. Ninaomba ukae.